Kwani yako na miaka 50? 52. Hoja yangalia KRG vizuri. Akitoa nguo utaona kuna mabawa mbili huku nyuma. Hiyo inamaanisha amekomaa. Ujajiuliza ngozi ya KRG. Tajiri yote mwenye kona hela hata kama ni mzee, ngozi yake nyepesi, mbona ya KRG ni nyeupe na ni ngumu? Kwa sababu ukikuwa mzee kuna saa mafuta inakataa. Unapata hiyo point? Hizi ni za ndani shekhe. Wewe unaona mkono wa KRG? Siko na mandizi huku chini. Black and white. Hizi hazishingi hizi, zikupaka mafuta zikoe. Carolite na kuweka wig. Ile ni wig KRG anaweka, hiyo sio yake. Anakaa kama paka fulani hapo hivyo. Siko wadhani mshelesheli, kumbe mtoto unapaka nini? Unapigana na mimi vita ili nikukatie kitu kidogo. Hamna. Najua. Najua ni njaa inasumbua. Sitoe hela uone kama anakaa. Najua ni njaa. Usiwaambie. Usiwaambie wewe, weka namba hapa chini ya maji. Babu, hata uni babu mimi siwezi nionga. Wewe ni onga. Najua njaa ndio inafanyaga mtu anayupayuka. Ngoja acha nikwambie kitu moja kidogo. Bana. Wewe uko na njaa unajifanya, lakini wewe ni maskini jeuri kwa nini bana? Sikio mtoto anakosa heshima. Mtoto gani? Huyu anakosa heshima. Wewe hata devu una kama safari ya mtu bana. Kitu gani bwana? Kitu gani wewe?